wewe. Tena leo hakuna maji kwa hii tap jameni. Kwani hii ni plot gani kila siku hakuna maji? Huyu kayateka anatupima kili aje? Hiyo ni ujinga mimi siwezi. Huyu kayateka anapewa pesa na landlord na anakula anasiba nadhani sisi ni wajinga. Mama Njeri. Obiera nilikwambia uoe acha makelele ya kila siku. Ni nini una shida ukipiga kelele? Bibi ni kipenzi cha roho. Wachana na mambo ya bibi, nimepata kuna maji kwa plot na sanga hata ya kukunywa kuna. Kwani wewe unateta maji? Hata stima siku mbili hatujakuwa na stima. Stima ijarudi? Hata. Maji pia kuna? Hakuna maji. Kwani tunaishi wapi? Tunaishi kwa shimo, shimo ya wanyama. Hii ni shimo ya wanyama hizi si majumba. Kwani huyu kiateka? Wewe na wewe. Hizi makaba zako nilikwambia ukate enda na huko. Umevisa. Ah, usha mambo na kifagio wewe. Wacheni na mambo ya kaba wewe. Hivi tutaangalie baadaye, sawa? Kuna watu nakibizana nao hapa. Masaji hakuna, stima hakuna maji. Hiyo ninajua hiyo. Kiateka. Unafaa kuangalia hapa. Ni vile mtanilipa ile madeni. Mko na halo. Madeni gani? Ulipe deni na hakuna stima, hakuna maji. Ngoja pita watu na rafiki. Halo kidogo kidogo na. Halo Evra. Kuna watu na wanaoga. Halo. Kiateka, kiateka. Wacha kutupima kili bwana. Pigia huyo mtu wako atutengeneze stima bwana. Hakuna. Wacha tuite na yeye ndiye analipa. Wewe utalipa. Si kamba, si kiateka. Nani? Tumekuzoea na nani? Nyinyi wote huku. Hello. Hebu acha tutengeneze stima kwanza. Hiyo vita yenu mpropose. Hebu kuja hapa kwangu, kuna kitu nataka unitengeneze. Hiyo ni ujenga hiyo. Mimi siwezani nayo. Na usikae. Wewe na tumesoeana na wewe mambo mingi. Wewe ndio umenizoea. Huyo mtu wako amefika wapi? Anasema anakuja dakika 5 hapa. Acha kuja tutengeneze stima bwana. Hiyo ni ujinga tutakuwa tunafanya. Eh, kwani sisi ni wanyama tunaishi kuagiza hakuna maji. Tare moja titi. Kuja. Kwa mzuri ulikuwa unatengeneza hili hapa. Eh, huku tuna shida ya stima na ninataka utengeneze. Ah, si hiyo ndio kazi yangu. Kwani hiyo ni kitu kubwa? Kuja. Mama Njeri huyu ndio fundi. Huyu ndio fundi. Sio. Hii ni kazi nimefanya mtu wangu. Eh. Haya, na ni fasta wewe. Eh. Sawa, wacha niwaambie. Ele wameenda kwa wewe. Tokeni kwa stima nyinyi wewe. Nakwambia hii kazi ya ufundi. Utaweza kwe. Kazi ya ufundi nilijua nikiwa kwa mimba. Kuja nikuonyeshe nani. Saa zingine zipatikanangi. Unaona hii ya red. Hii ndio inaitwa neutral. Alafu hii ya black. Si ya black. Hii ya red ndio unashikanisha na hii. Stima inawaka mara moja. Kwani tunashinda hapa? Mko na kitu kama kachuma. Kakitu naeza fix hapa, ka earth. Hako unachukuanga, unakafungililia wapi? Unakafungililia hapa. Stima inawaka mara. Ya taka funga. Unaona sasa huyu angeenda kama sijafika hapa. Na niliwaambia mngoje mtu mwenye ako certified na EPRA. Si watu hivi vile legele. EPRA ni nani? Energy and Petroleum Regulatory Authority. Mtu yoyote ambaye anahandle mambo ya stima lazima akuwe certified electrician na watu wa EPRA. Huyu si kama huyu. Na wako wapi? Hata nilikuwa nimwambia. Wewe yamuka hujakufa wewe. So the plot has electricity dysfunction. My name is Steve. I'm an electrical expert certified by EPRA. Okay, Avoid illegal electrical connections. All connections must be done by qualified electrical contractors. Ensure all utility repairs are done by electricians licensed by EPRA. Dial *363*2# to verify authenticity of the electrician's license by EPRA.